Sambilu ya kudunda nyugani harako, pesi mekusha kulia makinika tuende ni ite Yoshua Makori. Aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Uganda na Rwanda, Jonathan McKinstry, ndiye kocha mpya wa mabingwa mara 19 wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Gor Mahia. McKinstry mwenye umri wa miaka 37 amemwaga wino ama ametia saini kandarasi ya miaka miwili. McKinstry raia wa Ireland kaskazini amerithi nafasi iliyoachwa wazi na Andreas Speer. Michael Nam amesalia kuwa naibu kocha mkuu. McKinstry alishinda kombe la Sekafa mwaka 2019 akiwa na Uganda Cranes, mbali na kuwa kocha bora kabisa wa dimba la Sekafa mwaka 2015 akiwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Nice. Tiny child.